ya kuanzia katika weekly time frame, kati inavyoonekana hii strike ilikuvunjika kwa juu, lakini bado iko katika key resistance fulani ambacho kiko strong katika fibo ya 50. Lakini tukija katika 4 hour, tunaona so far katika edge of the trend line ambao ili test to be broken rastri, imeform multiple rejection, ambapo what we can expect katika hili eneo ambapo bado tuna some sort of minor support, minor resistance. Ukirudisha katika range tunaweza kuiona vizuri thing like this mpaka hapo, lakini kwenye candlestick chart inatuonyesha rejection. So what we can expect katika hili eneo ni price kurudi chini kabisa, at least mpaka kwenye hiki za ki support, lakini bado is minor, lakini either mpaka kwenye eneo la trend line. Kwa hapa ndo tunaweza kupata confirm ya kubai moja kwa moja tukapanda nayo. Kwa what we shall be waiting ni price to reach at this area ili tuweze kupanda nayo, unless tukiamka na gap, that will be the other case. Lakini katika movement ya kawaida, ikifika katika ile eneo, tutaangalia the momentum of the price ili tuweze kumove nayo. Unlike USD CHF ni pair ambayo inaenda opposite na Euro USD. Ukiangalia USD CHF hapa, tumekuwa tukitengeneza something like a falling wedge, lakini imekuwa broken last week kwa chini hapa na candlestick ikafunga nje, lakini imerudi tena in range ambapo imekuja kuwa rejected katika eneo la fibo ya 38. At the same time bado tuna key resistance hichi hapo, bado tuna the trend line edge. Ko kutokea hapa tunaweza kusema nini? Tukiangalia with respect to 4 hour time frame, kama tulichokiona kwenye Euro USD tumeona multiple rejection katika hili eneo. Ko we expect the price to go down first before up. Tukija katika USD CHF, tunaona also the multiple rejection katika hili eneo la fibo ya 50. Then what can we expect? We expect the price to go up first mpaka katika uzio wa 38.2. Then afterwards, hapa bado tuna trend line yetu kama tunavyoiona hapo, lakini bado tuna iki resistance ambapo unaweza kukiona vizuri. Tukirudi katika daily time frame, hii resistance kuanzia huku mwanzoni, na resistance inakuwa unaweza ukaiona clearly ukiwa katika line chart. Kwenye line chart ndio unaweza ukai display vizuri either resistance or support, lakini kwenye candlestick chart tunakuwa na fake outs nyingi. Kwa hapa tunaweza ku expect nini? Tuna expect kama price iweze kwenda juu kutokana na rejection ilizo face hapo. Kwa ikifika hapa, then tutaangalia the momentum of the price, but the right movement ni kwamba price itageuza kushuka chini. Tukiangalia also with GBP USD na yeye ana the same move as Euro USD. With respect to 4 hour time frame, tukianzia kwanza daily time frame, ilitokea crash ambao price ilishuka moja kwa moja mpaka huku, lakini ilipoishia hapa kulikuwa na support ambao ukizoom katika weekly time frame, hiyo support tutaweza kuiona. At the same time bado ilikuwa inakutana na trend line ambayo ilikuwa ikirespect kutoka huko kote kuja mpaka hivi. Kwa wale watu ambao wanatumia pending orders, hiyo ilikuwa ni fursa ya kipekee katika hili eneo. Lakini what can we expect katika hii pair? Mara kwanza tuliona hapa kwamba ilikuwa imefika kwenye support, lakini ikavunja ambapo imetutengenezea, ikatutengenezea kitu kama triangle hapa, ikawa imevunja kwa juu kama ambapo ilibidi sasa retest na kuondoka, but ilifail ku retest kutokana na zile fake outs zilizotokea. Lakini always the price will respect the movement, ambapo kama tunavyoona price imeshuka pamoja na kwamba ilifail hapa baada ya kuwa imeshavunja
triangle kwa upande wa juu, lakini tunachokiona imerudi bado in range. Kwa hata mtu ambaye angekuwa alibai katika ile eneo ambao wanatumia risk management nzuri, kwa imeshindwa kulitest, lakini hapa haukuwa na sababu ya kubai kwa sababu bado hatujapata retest. Kwa imerudi tena lakini bado inaheshimu the movement. Kwa what we shall be expecting ni hii price ku retest. Tunachoweza kukiona katika po hawa inakuja katika edge of the trend line, lakini tunaweza kuona hata kendo iliyotengenezeka katika ile eneo. Kwa tunaweza ku expect price kurudi katika ile eneo kwanza, ili tunatie ku expect price kupanda. Na tumeshaanza kuona katika lower time frame tumeshaanza kutengeneza movement ya namna hiyo. Tukiangalia USD CAD iko clear kabisa. Tukirudi katika weekly time frame, tunaona kabisa the trend line edge ambayo iko kule juu, lakini bado tuna Fibo level ya 61.8. tuna key minor resistance katika hilo eneo. Baada ya hapo tukirudi katika daily time frame, tunaona ilivyokuwa iki move katika channel, ambapo channel tunaiona kwamba ilivunjika kwa juu na ikabatika ku retest. Lakini kwa trader ambaye anaelewa the structure of the market, hapa pamoja na kwamba ilivunja na ku retest, hukuwa na sababu ya kubai, kwa sababu ukiangalia with respect to weekly time frame, tuko katika eneo la strong resistance, ambapo bado tuna hiyo resistance at the same time Fibo ya 61.8, ambapo hizi Fibo ya 61.8 and 50.0 ndo maeneo ambapo price waga ina reverse. Katika hizi nyingine price waga inafanya retracement, lakini katika hizi Fibo levels mbili ndo maeneo ambapo price waga sometimes, most of the time, ina reverse completely. So what can we expect? Hapo usingeweza kubai, na tuliona kama mtu ulibai hapo ulikuwa umeshaanza kuona price ilivyokuwa rejected and the momentum ilivyokuwa ikipotea. So finally tumerudi tena in range na tunaona imeshao. Yeah. Tunaona imeshavunja, imevunja hiyo Fibo ya 50, imevunja also the trend line edge. Baada ya kuwa imevunja, tunategemea nini? Tunachoweza kuwa tunakitegemea katika hili eneo, tunaona hapa kwanza kuchukua mstari wetu katika hili eneo ambalo price ipo, ni eneo ambalo tuna ukinzani. Tukizoom namna hii katika hapo, tuliona ilivunja na ikaretest. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hapo bado tuna kizoni chetu, tuna minus zone. Kwa to expect nini katika hili eneo? At the same time bado tuna trend line, tuna Fibo ya 50. Kwa price ikifika katika maeneo haya, iko likely kurudi ikaretest katika trend line, also Fibo ya 50, then ili iweze kuendelea kushuka. Unless kama tukipata gap la chini, we shall cover it, lakini bado price itakuja katika almost maeneo haya. Tunaweza kupata opportunity kwa watu waliokosa opportunity kutokea kule juu. AUD USD the same move as USD. Tuliona also ilitokea crash, ambapo sisi tulikuwa katika movement ya channel ya namna hii, and baada ya channel kuvunjika hapa, ilikuja kutokea retest, ambapo retest ndio ilikuwa inakuja kukamilisha the structure of the price. Lakini hii crash, pamoja na kwamba ilitengenezeka, ukirudisha katika line chart, hizi noise zote huwezi kuziona. Hapa inatuonyesha clear kwamba imekuja bado imefunga katika the edge of the trend line ambao tuli expect, then imekuja katika ile eneo, imefika, inaelekea katika ile eneo la nini, Fibo ya 23. Now kama nilivyoonyesha katika movement ya EURUSD, tumeona kwamba atarudi almost kwanza chini ili tuweze kupata opportunity ya kubai. Lakini tukirudi kwenye correlation, also this ina move in the same direction with the EURUSD, lakini to move in the same direction sio kwamba zina cover the same number of pips, no, lakini it's a matter of the direction. Kwa hapa tunachoweza ku expect katika hii Fibo level ya 23.6 ni kwamba tunaweza tukashuka mpaka katika hilo eneo la ngapi, ile eneo la
46. Tukishuka mpaka katika maeneo haya, then tunaweza tukapata opportunity ya buy. Tukaendelea kupeleka price juu kwa sababu imesha complete the structure in this with the crash, ambao ukiangalia katika daily time frame tunaona bado imeshafunga, imefunga ndani kwanza ya trend line, haijafunga nje ya trend line yetu, so the trend line is still valid. Lakini also kwa wale watu ambao wanatumia also pending orders katika hili eneo, bado alikuwa na yeye anapata gain ya kutosha. Tukirudi katika USDJPY, also we expect the USDJPY na yeye kama atarudi kwenye edge of the trend line ili tuweze kuendelea na downward movement. Iko in bullish movement, lakini alafu hapa bado imeacha gap ambao we should cover it. Ko possibly ikifika katika ile eneo la trend line ambao this is a strong trend line ambao tunaweza tukaiona namna hii, ni trend line ambao tunaiona kabisa kwenye weekly time frame. Ko akifika katika ile eneo, basi atakuwa amekamilisha ile full retest ili tuweze kuendelea down on movement. Lakini tukirudi katika upande wa correlation, Euro USD, USD CAD, USD CHF and USD JPY always been at the same movement. Kama tunavyoona USD CAD amesha gain movement yake ya kushuka, also we are waiting for the retest. Also USD JPY iko in the same movement, we are waiting for the retest tuweze kuendelea na movement. Also Euro JPY tuko katika upward movement mpaka afike katika hii level, ndio tunaweza kwa confirm the next move ikishafika katika level hiyo. GBP JPY, GJ also bado tuko katika range, ya kwenda long. Tukiangalia with respect to weekly time frame, tunaona tunakuwa na trend line yetu ambao iko chini kabisa huku. Price ilivyo crash ilishuka mpaka ilipitiliza, lakini tuna trend line yetu bado ambayo iko juu yake hapa, ambapo ukiangalia with respect to line chart, sema tukiangalia katika daily time frame with respect to line chart imefunga ndani, lakini katika weekly tunaona bado imefunga katika edge ya trend line, ambapo alafu zone katika hili eneo. Yeah, amefunga katika hili eneo. Kwa watu shall be waiting katika upande wa GJ kwanza, tuta expect kwenda chini kwanza mpaka kwenye edge ya trend line, ili turudi juu mpaka kwenye edge ya trend line nyingine, then we shall anticipate the next move. Lakini we shall go down first katika edge trend line hii hapa, alafu tuta gain movement kwenda juu. Bado hii bullish structure yetu iliyokuwa nayo haijavunjika, bado tuko katika range ya bullish structure, kwa sababu pamoja na crash iliyotokea bado price imefunga ndani ya trend line. GBP na USD nadhani kila mtu anaweza kuelewa kinachoendelea hapo, haina complication. Trend line zetu mbili, tuna fibo ya 61 kama tulivyoona properties za fibo ya 61 kuanzia nyuma kule. At the same time bado tuna key resistance angalia katika haya maeneo. So now what can we expect, tunachoweza kutarajia katika haya maeneo, weekly candle, tukiangalia candle ya weekly tunaona this is the pattern, the reversal pattern iliyotokea katika hilo eneo. Now what we shall be waiting ni ku complete the 50% rule ili tuweze kushuka, na the 50% rule tunaweza tukaiangalizia katika either daily time frame. With respect to daily time frame, tunaona tuta complete the 50% rule kwenda juu. Also tukiangalia katika 1 hour time frame inatuonyesha dhahiri kabisa, then we shall go short.
AUD check. Tunaona hii hapa, hii ilitoa last time and the signal to go around price tulishuka nayo kutoka eneo hili ambayo ilivunja the bullish momentum, the bearish momentum, kushuka nayo kwa sababu tulikuwa na trend line, the descending trend line as well as the ascending trend line, bado tuko katika region za Fibo 61.8 as well as 50.0. Kwa kutokea katika eneo hilo, price ilikuwa ikidondoka mpaka katika eneo hilo tulilofikia la support yetu. Na kwenye support tuli anticipate kwamba price itapanda juu, and ile crash iliyotokea ikaja kutengenezea the reversal candlestick, this is the long legged doji, then price imeondoka straight. Lakini what we can expect kutoka katika eneo hili ni price lazima itarudi chini alafu iweze kuendelea na movement. Inaweza ikarudi chini as the market inapopungua depending on the opening momentum, au inaweza ikapanda mpaka kwenye 23.6 then ukashuka kwanza, then we shall go long. Hapa kwa picture moja kwa moja inaonekana hivi kama nilivyosema, also kwenye hizi Fibo properties ya 61.8 as well as 50.0 ndo maeneo ambayo price waga ina reverse. Hizi nyingine tunakuwa tuna expect the retracement levels, but with these two levels ukiwa umezichora vizuri ndo maeneo ambayo price ina reverse the direction for large number of pips. Kwa tunaona katika Fibo ya 50 na the level tulikuwa bado tuna trend line yetu, price ime reverse, na meanwhile price yuko katika ili eneo ambapo previously tulikuwa na kitu cha namna hii. Hii pattern nadhani kila mtu atakuwa anaweza kuelewa, kuna kitu cha namna hii ambao tulivunja, ambao sasa tunachoweza kutegemea katika ili eneo bado tuko katika, also tuna ki minor resistance katika ili eneo, price inaweza ikageuza katika eneo hili hili ikashuka chini au ikapanda kwanza mpaka eneo hili ambapo inaweza kukutana na iki trend line ya 38.2, then also bado tuna ki support resistance hapa, then tukaendelea na movement ya kwenda chini. Kule hapa tutaangalia the opening momentum kama itakuwa inaruhusu kushuka moja kwa moja au kusubiria price ifike juu. With KJPY tunaona imeshatufungia na pattern yetu katika hili eneo, then we shall expect to go wrong. Also we have the support here, one weekly support, we shall expect to go wrong after completing the 50% rule. Hapa we had the head and shoulder katika hili eneo, ili reverse katika 61.8, katika we had the shoulders at 50.0, also the neckline imevunjika na kuretest, but baada ya kuretest price imefanya nini, imeacha gap ambalo alikuwa covered katika hili eneo. Kwa hatuwezi kuconfirm kwamba price hapa, price ilipofika ina iko likely kugeuza moja kwa moja kushuka, lakini hatuwezi kuconfirm kama price itashuka bila kucover ile gap. Kwa by the time price cross katika hii level, maana yake we shall wait to cover for this katika hii eneo, kucover ile gap, tukisha cover then we shall go down. Otherwise tutaangalia momentum kama itakuwa inaruhusu, then ile gap litaachwa kwanza tashuka chini. Eurocard kama tunavyoona, with respect to H4 kasha tutengenezea is head and shoulder, this head and two shoulders, also we have the neckline katika ile eneo, we have the neckline kwenye ile eneo. Yeah. Na tumeretest neckline, sasa tumekuja katika Fibo level ya ngapi? Ya 50. Tumepita katika 61.8. Now we shall expect the retest from 50 to 61.8 ili tuweze kuendelea na downward movement. Lakini previously tunaona price ilivyo move katika hii triangle yetu, tulikuwa na symmetric triangle, alafu imeondoka moja kwa moja, imekuja kustop katika 100. Lakini tunajuaje kama inge stop hapa?
na haijafika katika 100, hapa ilibidi mtu uliyeingia kwa hii breakout na retest huo umeshatoka, kwa sababu tukihesabu the number of pips tangu ilipokuwa inaingia katika hii nani yetu, hii symmetric triangle almost pips 530, lakini tukiangalia after the breakout, after the breakout tunaenda pips ngapi? We are in range of pips kama hizo 530 na kitu. Yeah, ko hapa you had to get out of the market. Na hapa tunaona iligeuzia hapa, haijafika katika level yetu ambayo tulitexpect, lakini the number of pips were complete already for once over from the back of the market. Ko now what we should be waiting ni retest katika hili eneo ili tuweze kuendelea kushuka. Na tukisha shuka tukafika katika eneo la 38.2, we shall decide based on the momentum kwamba price ita reverse kupanda juu au itapitiliza kushuka chini. And the D JPY bado iko in range, tunaona pamoja na kwamba hii crash iliyotokea bado imefunga katika eneo letu. Kwa hiyo bado price inaheshimu structure yake, imefunga katika eneo letu la support. Now what can we expect pamoja na kwamba iko kwenye support? Tunachoweza ku expect tuangalie kwanza kama tuna pattern hapa, bado weekly inaonekana bado iko ndani kabisa na tujatengeneza reversal yote katika weekly time frame. Also with respect to daily time frame, tuna reversal yoyote katika for hour, bado hatuna order movement yoyote. Ko what we should be waiting katika hii pair ni kwamba ikishafika, ikifungua na bull movement, ikifika katika eneo kama hili inaweza ikarudi katika eneo la support, then we shall see kama itaweza kutengenezea reversal candle labda kufikia Jumanne au Jumatano ili tuweze kuendelea nayo moja kwa moja, lakini kama haija confirm hapa, then we have no reason kuchukua. GBP card iko katika triangle kama kawaida, kama tunavyoiona, na this is the symmetric triangle. Kwa we expect tu akivunja chini tunaenda naye, na au akivunja juu tunaenda naye, lakini kabla hajavunja huko katikati sio kwamba tunashindwa kutrade, bado tuna fibo level mbili. Tunaona ya kwanza 61.8 ambapo price ime reverse kama nilivyosema kwamba katika hili eneo ni price ya, ni maeneo ambayo price waga ina reverse for the large number of pips. Hapa ime reverse for almost 5.1 pips kwenye eneo la fibo ya 61.8. Ko tunategemea nini kutoka price katika eneo hilo la 50? Tunachoweza kutegemea kwa GBP card ameshavunja na ameretest katika 50. Sasa tutategemea akifika katika eneo la kwa sababu ameshavunja na kufunga chini ya hii ambayo ilikuwa ni support yetu, ambayo sasa imekuwa resistance, na kulitest kama angeenda kuvunja kule juu zaidi. Kwa tutasubiria atashuka, akifika katika maeneo ya 38.2, now we shall decide either to go long or to go short. Yeah, anaweza kaja kwanza akafika katika support moja kwa moja huku chini, au aki reverse katika ile eneo la 38.2, then we shall go long. Euro CHF tunaona tulikuwa na nani yetu, tulikuwa na yeah, Euro CHF tulikuwa na wedge yetu ambapo ilikuwa kwenye channel, inamoku katika channel, na amevunja hapa ambapo alikuwa akijaribu kupanda, anashindwa kutoka hapa chini. Lakini mbali na hiyo, ametutengenezea hii wedge ambayo ni the falling wedge na the falling au the bullish wedge. Tukiangalia katika muonekano wa daily time frame, daily time frame tu anaonekana kashatutengenezea pattern yetu ambao ni doji katika hili eneo, na ameconfirm kwamba ukiangalia kwa muonekano wa kawaida it's the double bottom
but we shall be waiting hadi aje kuvunja momentum. Mpaka alipofungia hapa ni ngumu sana kutoka katika ile eneo akaenda akavunja uzio akaenda moja kwa moja. Now tunachoweza kutegemea ni kwamba akifungua aje a complete 50% euro, then kwenye edge of the trend line tutapata opportunity to go wrong. Mpaka akipanda sasa atavunja moja kwa moja hii na kuretest. This is the expectation tulionayo, atavunja na kuretest, then we go long. Kadi CHF, nadhani kila mtu yuko aware kabisa. Tunaona tulikuwa na the bullish movement ambao so far tunaona imeshavunjika, and we are at the level of 50 fibo pamoja na hii support resistance yetu. Bado tuna descending trend line, lakini kwa muonekano moja kwa moja tunaona imefunga bull candle hapa. This is a strong bull candle. Kwa katika hii bull candle iliyofungwa hapa, hatuwezi kuwa na confirm moja kwa moja kwamba pamoja na kwamba tunazo hizi trend line kwamba ataweza kufanya nini ku reverse, kwa sababu after the price haijafunga in rejection. Now we shall be waiting for more confirmation ili tuweze kuchukua hii pair na kushusha. Otherwise we shall not have the reason to take it short. Tunaona hii candle iliyofunga hapa kirudi katika weekly time frame, eneo ambalo ali reverse from, kwa maana kwamba hii candle imefunga ikiwa ni the bullish engulfing, na pamoja na kwamba ni bullish engulfing amefunga katika edge of the strong trend line as the same, bado tuna hii as descending trend line. Ko we can expect the two, either to go wrong, to go long or to go short. Kama ni kuna nini ni kubai, we shall wait kwamba akivunja afika katika eneo la 61.8, akiretest na kutengenezea confirmation ya kubai katika ile eneo, then we shall go. Lakini if it's sell, we shall waiting for the more confirmation katika ile eneo, katika kendo itakayofunguka Jumatatu tutaonyesha the direction kama either to buy or to sell. With this nadhani iko clear. Tuko katika hii, inaonekana katika weekly time frame. Katika weekly time frame tumeona alipotengenezea rejection, na katika ile level ya 61.8 tumeona rejection. Kwa mtu ambaye anafuatilia hii nani hapa, alikuwa anachukua entry yake na amekuja sasa katika fibo ya 15, also this is strong, amevunja, then we shall be looking for the retest kama itatokea katika hii fibo ya 50. Unaona bado asijawa na order movement katika ile eneo. Kwa hii movement tunayoiona katika ile eneo, hatuwezi confirm kuendelea ku sell. Otherwise what we shall be waiting ni kwamba either price ikivunja ije kwanza ivunje kwanza na hii trend line, au kwa kiasi kikubwa tutakuwa tunategemea price irudi katika edge ya trend line ya juu pamoja na hii fibo ya 61.8, alafu itatengeneza strong pattern ambayo itakuwa ni double top, then we shall go short. GBP HAUD iko clear kabisa, tunaona imeshaanza movement yake. HAUD NZD na yenyewe tunaiona katika eneo hili ilipo, with respect to weekly time frame, tunaweza kuona hii movement ambapo iko katika, inakuja mpaka katika eneo la fibo ya 50.0. Tukiangalia with respect to daily time frame, hapa tulikuwa na triangle ambayo so far pamoja na hiyo crash ilitokea, lakini bado price ikafunga ndani ya triangle, haijafunga nje. Kwa price sasa hivi katika movement yake ya kawaida imevunja nini? Imevunja hiyo triangle, ambapo sasa inakuja katika edge ya trend line yetu ambayo tumeiona katika weekly time frame. Kwa what we shall be expecting ni kwamba katika hili eneo price inaweza ikaja ili test, either ifike katika eneo la triangle kabisa au ishike katika 38.2. tutaangalia kulingana na momentum of the price ili tuweze kwenda wrong mpaka at least katika eneo la 50 fibo, then hapa tutakuwa na uhakika wa kwenda
short au kuendelea na upward movement. Ipichef na yeye kashaanza safari yake ya katika ile eneo la support, kashaanza safari kwa na yeye anticipation yake kwa mtu ambaye anachukulia entry huku chini tutaiangalizia hapa kivunja katika, kwa sababu tunaona ambapo for a long time hajaweza kuvunja katika ile eneo. Kwa kivunja hapa tutapata anticipation ya kwenda moja kwa moja euro NZD. Tunaona naweka shadow movement ambao katika daily time frame na muonekano wake huko namna hiyo. Tunaona hiki support, ukirudi katika line chart unaweza ukaona breakout retest kwa na hapa price imegeuza katika hili eneo. Kwa watu we shall be waiting katika hii, watu we shall be waiting akija akifika katika hili eneo la nani, hili eneo la ikimaina pamoja na hii trend line edge, tuta decide the movement. If the upward movement atakuwa na rejection katika hili eneo na kupanda, au atavunja chini retest then kaendelea moja kwa moja chini. Kwa movement ya huyu tunasubiria katika hili eneo ya hii tuliona last week, ambapo tuliangalia with respect to daily time frame, tuliangalia tulisell katika retest hapo, na kwa bahati nzuri TP yetu ilikuwa katika haya maeneo na imefikiriza kwa bado imekuja imefunga katika hili eneo la major support. Kwa tunaweza tukasubiria nini? Tutasubiria price ikifika katika hili eneo la like resistance itatupa reaction gani, kama tutaendelea kwenda chini zaidi au kama ndo movement yake itakuwa imeshakuwa covered, kwa sababu sisi projection yetu ilikuwa katika support hii na so far tulikuwa tushafika. Euro AUD iko uchi kabisa inaonekana. Tukimwangalia movement yake kutoka katika hii support na ukirudisha katika line chart inatuonyesha kabisa hizi noise nyingine, ukiangalia huko kwenye candlestick chart zinaweza kukuvuruga, lakini kwenye line chart inatuonyesha vizuri zaidi, ambapo amefunga bado ndani ya nini, ndani ya resistance yetu. Kwa tunachoweza ku expect ni price kuendelea kuondoka. So kwa nadhani pairs zinazo zipitia zitakuwa zinatosha, unless kama kutakuwa kuna swali. Kama hakuna swali, tumebaki kwa dakika mbili, we end up the session. I think we call it a day. Kuna swali? Imeeleweka.